fail at the feet of Christ as we usher ourselves in the session. Tunasema asante. Maana Bwana kuna Mungu aliye kama wewe. Tulipoanza ibada hii Mungu, tulitaja jina la kiongozi wetu wa ODM katika nchi hii kulingana na hali ambayo amekuwa ndani. Bwana Mungu, tunataka kukushukuru kwa maana Bwana Mungu, kutokana madhabahu ambayo mwenyewe umeyainua, tuna kila sababu tena kuja mbele zako na kukushukuru kwa sababu ya kazi ya uponyaji ambayo Bwana umekamilisha katika maisha yake. Tunayo kila sababu mfalme ya kusema ya kwamba hakuna uponyaji mwingine ila uponyaji ambao unapatikana kwako. Na ndio maana tunaungana pamoja na watakatifu wote na kulishukuru jina lako ewe Bwana, kwa sababu ya kumregeshea afya yake Bwana, kwa sababu ya kusawazisha kila virusi ambao vimekuwa katika mwili wake. Jehova mfalme, mchana wa leo tunataka Bwana kushukuru kwa sababu ya madaktari wote ambao Bwana wamemshughulikia. Jehova Mungu, endelea kuwainua, endelea kuwapa maarifa, endelea kuwapa hekima, endelea kuwapa umoja. Na kwamba Bwana, wanapohudumia watu wako, wanapoinuliwa Mungu, heshima na utukufu ni kwa jina lako. Asante kwa sababu ya imani ambayo viongozi wetu wamekuwa nayo. Ana wamemshikia imani na Bwana Mungu, katika upendo wako tumeona uponyaji utokao kwako. Tumekuja hapa kwa maombi, kwa Mwenyezi Mungu kumsaidia kiongozi wetu Raila Amolo Odinga kupona. Vile mnajuavyo, alipatikana akiwa na corona COVID-19 na amelazwa kwa hospitali kwa siku kadhaa. Lakini tunapikia Mwenyezi Mungu asante sana kwa kumwezesha leo kuondoka katika hospitali. Najua atakuwa kwa isolation kwa muda siku 14 vile inatakikana, na kwa siku hizo pia tunamtakia heri na baraka. Wakati huo tumeomba na Mwenyezi Mungu amesikia kwa kumsaidia kupona siku ya leo. Tulipoanza ibada tulikuwa na habari ya kuugua kwa ODM party leader, na tuliweka imani yetu pamoja kwa sababu ya kuomba Mungu kwa sababu yake. Tunashukuru Mungu ya kwamba tulipokuwa tunaendelea na ibada ndio tukapata habari ya kwamba Mungu amemuinua, na hata akitengwa kidogo tunajua ya kwamba uponyaji wa Mungu utakamilika, kwa sababu Mungu ambaye ameanzisha kazi ya uponyaji ni Mungu ambaye ataukamilisha. We want to urge all our leaders, kwa mambo yote ambayo wanafanya, wakumbuke kumweka Mungu mbele, kwa sababu Mungu ambaye ndiye muumba wa vyote anajua viungo vya kila mwanadamu, na wakati inakuwa na hali ngumu napomuita Mungu, hakika ni kwamba atafanya kama Mungu. So utukufu wote ni kwa Mungu, and we want to pray that we shall see our ODM party leader akiwa bado anatembea na kufanya kazi ambayo Mungu amemuitia ya kuweka Wakenya pamoja.